Hujambo na uhali gani bana. Mei 19 mwaka 2025 imetoka taarifa kutoka klabu ya Simba kuhusiana na mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane baada ya utata wa muda mrefu wa wapi mchezo huu ungefanyika, aidha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ama katika uwanja wa Aman Complex ambao ulishauriwa na CAF. Sasa kwa kukumbusha tukio hili lilivyoanza, CAF alishauri TFF pamoja na Simba kwamba kutokana na hali ya mvua nchini Tanzania mchezo huu wangependekeza uchezwe katika uwanja wa Aman Complex, na Simba wao wakaja juu kwa kuandikia barua CAF na kuwataarifu kwamba wao wanashangazwa na maamuzi hayo yaliyofanyika ya kushauri uwanja wa Aman Complex, kwani uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari kwa matumizi, na wao walisema kwamba taarifa ya kuconfirm ama kudhibitisha mchezo utafanyika wapi wangeitoa baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya RS Berkane kule nchini Morocco, mchezo ambao ulisha kwa Simba kupoteza kwa mabao 2-0, na ilikuwa inasubiriwa tu taarifa kutoka Simba ya kuconfirm. Sasa jioni ya leo ya Mei 19, 2025 imetoka taarifa kutoka klabu ya Simba ikithibitisha kwamba wao watatumia uwanja wa Aman Complex Zanzibar kwa ajili ya mchezo huo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho. Lakini kabla ya hapo awali, siku ya tarehe 19, maafisa wa CAF wakaguzi walipita katika uwanja wa Benjamin Mkapa asubuhi mapema wakiweza kukagua uwanja huo, lakini walikuwa wakiukagua kwa ajili ya michuano ya CHAN ambayo Tanzania itakuwa mwenyeji pamoja na Kenya na Uganda mwezi Agosti, na waliridhishwa na kiwango cha uwanja jinsi ambavyo ulivyo. Na baada ya kutoka hapo pia wakaenda katika uwanja wa Aman Complex Zanzibar, napo wakaukagua na waliridhishwa na kiwango cha uwanja huo, haswa kwenye eneo la kuchezea ama ile pitch. Bila kusahau, siku chache zilizopita waziri mkuu wa nchini Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye alisema kwamba wao wamefanya kila ambacho walitakiwa kukifanya wao kama serikali ili kuhakikisha uwanja wa Mkapa uko vizuri kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho ya uwanja wapi utafanyika, mechi wapi itafanyika, yalikuwa ni kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, na wao ndio wametoa maelekezo. Lakini kilichokuja kubadilisha mtazamo haswa kwa mashabiki wa Simba ilipofika mchana Mei 19, kupitia tovuti rasmi ya CAF waliondoa ile taarifa ya mechi, kwamba awali walikuwa wameandika kwamba mechi itafanyika uwanja wa New Aman Complex Zanzibar muda fulani ambao ilikuwa ni saa 4 usiku, lakini ilipofika mchana waliondoa hiyo taarifa na waliacha wazi. Ndipo mashabiki wa Simba wakajiuliza kwamba huenda CAF wanataka watoe update ya uwanja pamoja na muda wa mchezo huo. Lakini jioni imetoka update kutoka Simba wenyewe, taarifa rasmi, ambapo nitakusomea kama ambavyo imetufikia. Taarifa hiyo inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwafahamisha kuwa licha ya jitihada zake zilizofanywa na serikali, TFF na klabu katika kuhakikisha mchezo wetu wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane wa tarehe 25 Mei 2025 unafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimeshindikana. Aya ya pili inasema, kutokana na hatua hiyo mchezo huo utafanyika katika uwanja wa Aman Zanzibar kama ilivyoamriwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wetu kuwa watulivu katika kipindi hiki. Aidha, tutatoa taarifa rasmi za mchezo huu na hatma ya mashabiki wetu kuelekea katika mchezo huu muhimu kupitia mkutano maalum na wanahabari kesho tarehe 20 Mei 2025 saa 5 kamili asubuhi katika ofisi za klabu ya Simba Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Imetolewa na Zubeda Sakuru, afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba. Na mwisho kabisa tarehe ya 19 Mei 2025 kama ilivyosainiwa na kuandaliwa hii barua na CEO Zubeda Sakuru.
kipengele cha mwisho hapa kinaelezea kwamba klabu ya Simba itatoa taarifa rasmi za mchezo huu na hatima ya mashabiki wetu kuelekea katika mchezo huu muhimu kupitia mkutano maalum na wanahabari. Ikumbukwe kwamba klabu ya Simba tayari ilishaanza mchakato wa kuuza tiketi na tiketi takribani zaidi ya 12,000 zilishauzwa. Jukwaa la VIP ziliisha na tiketi zile za platinum, zile za bei ya juu zaidi ziliisha. Sasa of course kilichokuwa inahitajika ni hatima ya nini kitafanyika kwa watu ambao tayari wamekwisha kununua tiketi hizo, na je, kama wameshanunua tiketi hizo wataweza kuingia nazo katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Basi uongozi wa Simba chini ya CEO Zubeda Sakuru utatoa taarifa siku ya tarehe 20 pale katika ofisi za klabu hiyo Oyster Bay, ikiwa ni mkutano na wanahabari. Bana, jina langu ni Gerald Lufumbi, hii ni Male BTV. Endelea kufuatilia tunapoendelea kukupa updates mbalimbali, na tutakuja na taarifa ambayo itatoka kwa CEO wa Simba Zubeda Sakuru kuhusiana na mustakabali huu wa mashabiki na mechi nzima hii ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Simba dhidi ya RS Berkane. Kumbuka Simba wako nyuma kwa mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza na wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kutoa ubingwa huo, lakini kwao RS Berkane wao wanataka kutafuta suluhu ama kupata ushindi katika mchezo huu, ama kufungwa kwa idadi ndogo ya magoli, kufungwa chini ya magoli 2, wafungwa goli 1-0 wataweza kutoa ubingwa huo katika mchezo ambao unatazamiwa kuwa utakuwa na ushindani mkubwa. Bwana, keep watching Male BTV, usisahau kulike, kucomment, subscribe kwenye channel yetu hii hapa ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapokujia kama hivi. Ciao.